So guys, how many times have I told you SIM 2 is a no-go zone area? Wadau, marangapi ni mwambia usipeane SIM 2? Women, marangapi ni mwambia usipeane SIM 2? People keep on, wana ignore. Siku nye kita kuramba, my friend. Siku nye kita kumania. Utajua. Now, let me tell you. I'm going to tell you a story. What has literally happened. And this is very sad. Very, very sad. But before I tell you that, remember, every story that I tell you is for educational purposes only. Okay? And the patient or the clients themselves, na mekudu wakanambia, doc, mimi bedhe ni meteseka, and sitake mtu mgini apitie whatever I've gone through. Alright? That's why I am here. They've consented me on a story without mentioning their names. Now, I'll tell you this. Now, kuna a 27-year-old, amekuja to my facility. Okay? Amekuja to a facility like yesterday, jioni. Sijui kama najua kitu inaitwa hemorrhoids. Sijui kama najua kitu inaitwa colonic perforation. This is the worst. Alright? Na sijui kama najua kitu inaitwa anal fissure. Sijui. Colonic perforation ni, you're descending. Acha nikwambie sasa, huyu mwanamke alikuja na the three. Alikuja na colonic perforation, akakuja na anal fissure, na pia akakuja na hemorrhoids. Okay? At first nikashanga, nini imekorodu huku nyuma? The woman alikuwa anaogopa kusema, but once the pain ikazidi, she needed to speak out. She's been having anal sex. Amekuwa akifanya anal sex, na amekuwa akitumia a lot of toys. Hizi madildos. This lady alikuja hawezi tembea, hawezi keti, hawezi lala na mgongo. She was bleeding and alikuwa anatoa poop consecutively. Without any type of full stop or breaks. Ilikuwa inatoka tu. Okay? Now imagine, mtu ana bleed na huko nyuma. Mtu anaenda choo without breaks. Inatoka tu. There's no pause. And a lot of infection imekuwa very septic. Now after kukaa chini naye amesema amekuwa akifanya anal sex for some time now. But sasa jana amejaribu a two way. Mbele na nyuma. Toy anatumia mbele, then the guy anaingia na nyuma. Ikakuja ikakata yote. Ako ka sheath kenye kana separate the perineum that separates the anus from the vagina. Ikararuka yote. Now imagine, kitu kama hiyo. What type of man anataka kuenda huko nyuma? Nini hezi pata huko mbele? What is always wrong with us? Wadau. And one thing you need to understand, kama utapata the three things I have mentioned, utakuja upate infections. Right? One thing you're supposed to understand, and I'm going to speak this out of all the interest. One thing you need to understand is the lining of the anus is very thin. Very thin. Very, very, very thin. Okay? Compared to that of the vagina. Now, the anus does not have a natural lubrication. So anytime one woman ingia hapo, hata kikuwa na lube, it's easy to tear. And when it tears, chances of a bacteria or a virus kuingia is very, very high. And pia, hizo anal repairs inakuwa very difficult compared to a vagina because it's an opening. But the anus inakuwa na the anal sphincter. The type of muscle that inajishikilia. Kitambo uingie ndani kurepair, it's a very big deal. Women, kupeana SIM 2 will not save your marriage, okay? If uwe mwanaume na filuko mbele is not enough, let him go, okay? Alikupata maybe tena alikufanya ukakuwa hivyo. So if at all that man is not contented, if that man is not content na huko mbele, let that man go. If hautapata kuraruka yote, utapata bacteria and viruses. If hautapata hizo, utapata a colonic perforation. Right? And if utapata colonic perforation, utapata herpes. And herpes can cause anal cancer. I'll tell you that for free. Sawa, avoid these things. Huko nyuma is a no-go zone. Wacha ibaki kufanya kazi yake. Of course, kuna hizo a lot of nerve endings. And that's why it's sensitive and most people wako na orgasm through huko nyuma. Now for men, wako na prostate around that region. Yes, utakuwa na orgasms. But the specifications of the anus, ni kutoa poop. So wacha make a lot of drama for that purpose. Kita kuramba, and you won't believe it. Wakati utakuwa umeinuliwa migu zote juu, umekuwa in a position yenye hata ku... Guys, and this, as I've told you, enda ipate kwa, I wish TikTok wangekuwa nakubali. We show you these things. Because ukiona mtu anataka someone else learn from that process, learn from what yeye amekuwa kipitia, jua si rahisi. This lady was ready kutuonyesha. And as I've told you, you can go to my Telegram account to uone how things happen out here. Unzafikiri walichukua tu kisu wakakata ama panga wakakata hivi. It's going to take a while to heal. And that's very sad. One thing about the sphincter muscle, I'll tell you this. Every time unakuja kuingia, it loosens up. Ni kama bladatu.
inakuja ina lose ina lose. The next time ukianza ku hit late 30s and late 40s, every time unajaribu ku hold poop unasikia tu kalitoka kaliponyoka. Ume relax tu hivi unasikia unaenda choo. Umekaa tu hivi unasikia maneno hayako fit. Unakaa hivi unasikia umetoa kaharufu. Avoid sin too at all cost. I'll tell you that.